Habari mpenzi mtazamaji wa Sky 5 Online TV, na kama ilivyoada tunakutana katika channel yako pendwa. Na kama leo ndo mara kwa kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii wa kwanza kupata kile kinachopostiwa kutoka katika channel hii. Na kama ilivyoada muendelezo wetu wa kero, leo tunasogeza kero moja juu ya mawifi kuwasumbua wake wa kaka zao au ndugu kuwasumbua wake za watoto zao kwa sababu hawazai. Hiyo ni kero kubwa sana, ila hasa mawifi ndio wanasumbua sana. Kaka yao akioa akileta mke pale asipozaa wanaanza maneno, sijui mbona unajaza choo tu na nini, tunataka mtoto. Hiyo hapo ni kero kubwa. Unaona, chukulia kwamba dada yako ndo kaolewa au ndugu yako yote kaolewa, alafu anaenda anafanywa mambo ya jinsia. Na ikumbuke kwamba swala la kuzaa haliko katika ujanja wa binadamu, hilo swala liko katika uwezo wa Mungu. Yeye ndo anapanga mtu azae au usizae. Unaona, na lini azae, yeye ndo anapanga watu kuja duniani. Kwa hiyo kuanza kumlaumu mtu kwamba eti azae sijui anajaza choo na nini, sasa yeye afanyeje? Kwamba kama ndo kaka yenu ndo yeye ana nini, kafanya kazi na nini, lakini kazi wanafanya lakini matunda hamna, yeye atafanyaje? Huyo mtoto atamwendea mbinguni amweke tumboni? Kwa mawifi na ndugu ambao mnawaandama wake wa ndugu zenu kwa sababu hawazai, jaribuni kubadilisha hiyo swala. Jueni kuna leo na kesho, na siku zote ubaya uaga unalipo kwa ubaya. Kwa hiyo wewe utapowafanyia hivyo ndugu na mnyanyasa, jua kabisa kama sio wewe, basi itatokea hata mtoto wako nani yako naye ataenda kuolewa, alafu hivyo Mungu atamnyima kizazi, naye atakuwa anafanyiwa mambo kama hayo. Kwa hiyo tujaribuni kujenga mambo ya wema ili mwisho siku tulipo wema. Kwa hiyo kama wewe utamkarimu, ingawa hilo ni tatizo, tunajua na kumpa moyo bwana, ipo Mungu atakusaidia, mnafuatilia na matibabu mbalimbali huko mkiendelea kumuomba Mungu, basi mnampa moyo yule msichana. Lakini kama mnamwandama uzai sijui nini unajaza choo, jamani, mnazingua. Hayo masuala sio ya kumlaumu mtu, hayo masuala kama mnaweza sasa mnaona kabisa ya kumlaumu Mungu, kwa sababu yeye ndo anaopanga mtu azaliwe. Kwa hiyo kama mnaona kabisa kwamba ni kero kubwa, mwambieni Mungu, kwa nini umpi huyu kizazi? Kwa sababu wanatoa kizazi si Mungu. Mungu si ndio anapanga watu waje duniani? Kwa hiyo mlaumu Mungu, msimlaumu binti wa watu. Hiyo ni kero kubwa, jaribuni kubadilika. Kwa hiyo kama ndio mara kwa kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii wa kwanza kupata kile kinachopostiwa katika channel hii. Na kama kuna kero mbalimbali ambazo zinatokea huko, basi na wewe utaidondosha sehemu ya comment, alafu sisi tutapita nayo, tutaiwasilisha hapa kama ilivyo ada yetu.